Jioni leo tena tutakuwa na mada nyingine ambayo itakuwa ni mwendelezo wa mada ambazo tumekuwa nazo kwa siku takribani 5. Leo ikiwa ni siku ya 6, ikiwa ni hitimisho kuelekea Sabato takatifu ya Bwana. Hivyo niwaalike tena tuendelee kubarikiwa na vipindi hivi kwa kadri ambavyo Bwana atatuongoza na Roho wa Mungu atakavyo tubariki kwayo. Siku ya leo tuna mada isemayo Mungu ahudumia nafsi iliyovunjika. Mungu anahudumia nafsi iliyovunjika. Niwaalike tufungue sasa Biblia zetu, kitabu kile cha Zaburi ya 147 na aya ile ya 3. Kumbuka mada ni Mungu ahudumia nafsi iliyovunjika. Sasa nikisoma kwenye sura hii, wimbo huu wa 143 147 ubeti ule wa 3, na kutana na maneno mazuri ya mtungaji wa shairi hili anapozungumzia habari ya namna ambavyo Mungu anavyohudumia nafsi zilivyovunjika, mioyo iliyovunjika, mioyo iliyopondwapondwa na maisha haya. Anasema katika ubeti wa 3, huwaponya waliopondeka moyo na kuyaganga majeraha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye toleo lingine anasema huwaponya waliopondeka moyo na kuwafunga jeraha zao. Nilipokuwa nikijifunza somo hili, rafiki zangu, nikagundua kwamba katika safari ya maisha ya dunia hii, katika safari ya maisha, maumivu ya ndani huwa ni mazito kuliko hata magonjwa ya miili. Halo? Si labda kama nitakuwa nimewaza tofauti. Kama ni hivyo na mimi utaungana pamoja nami kuamini hilo, kwamba katika maisha haya tulio nayo, maumivu ya ndani huwa ni mazito zaidi kuliko hata magonjwa ya wazi yanaonekana katika miili yetu. Maana wakati nyingine kuna majeraha ambayo hayafai hata kufunga bandage. Unajua ni rahisi kuvunjika mkono ukawekewa piopio. Ni rahisi kukatwa hata na vitu vyenye ncha kali ukahudumiwa. Ni rahisi kuwa hivyo. Lakini katika maisha ya mwanadamu yapo maumivu ndani ya moyo wake. Yapo maumivu ya ndani ambayo hayawezi kupata tiba ya kawaida, na wakati mwingine wala hayapimwi kwa vipimo vya hospitali, maana hakuna msaada wake na ulimwengu huu. Na maumivu hayo yanaweza kusababishwa na mambo mbalimbali katika maisha yetu. Wapo ambao wana maumivu ya ndani ya mioyo yao kutokana na habari ya kupoteza wapendwa wao. Wapo watu ambao wamefiwa na waume zao, wamebaki na makovu ndani ya mioyo yao. Wapo ambao wamefiwa na watoto wao. Wapo ambao wamepotea na ndugu zao kwa muda mrefu. Kwa hivyo ndani ya mioyo yao wana majeraha, wana maumivu ambayo hayawezi kutibiwa kwa tiba hata za hospitali. Na wengine kwa sababu tu ya kukataliwa, wana maumivu makali ndani ya mioyo yao. Lakini wengine kuumizwa na watu wao wa karibu, kuumizwa na wenzi wao, kuumizwa na waajiri wao. Mioyo yao inavuja damu. Kwa hivyo wanahisi kuvunjika mioyo. Wengine ni kushindwa kutimiza mambo fulani katika maisha. Ameweka mipango fulani maishani mwake, na hivyo anaposhindwa kufikia katika level aliyoitegemea, anabaki na maumivu mazito ndani ya moyo wake. Wengine kutokueleweka na jamii zao. Mambo hayo yameleta maumivu. Familia haimwelewi, mwenzi wake hamwelewi, jamii inayomzunguka haimwelewi, marafiki hawamwelewi, kanisa halimwelewi. Anatamani kuaminika, lakini hakuna mtu anayeweza kumwamini. Kwa hivyo mioyoni
wamebaki na maumivu makali mioyoni, wamebaki na mizigo ambayo hata tiba yake hakuna. Hawezi kupigwa ganzi, maana moyo wake una maumivu makali. Kwa hivyo nilipojifunza somo hili kwamba Mungu anahudumia nafsi iliyovunjika, ni kwa sababu maisha tuliyo nayo yamejaa harakati nyingi, na zote zinalenga kuhatarisha usalama wa mioyo yetu. Wengine wana mizigo mingi iliyoshindikana, wana mizigo mingi ndani ya mioyo yao, kwa hivyo wameshindwa kufikia mahali fulani. Kwa hivyo rafiki zangu, jioni ya leo, somo la leo litatufundisha jinsi ambavyo Mungu anavyotoa ahadi ya msaada na uponyaji wa nafsi iliyovunjika. Mungu anatoa ahadi ya msaada na uponyaji wa nafsi iliyofanya namna gani? Iliyovunjika. Na ninaleta somo hili nikitambua wazi Afrika ya kwamba tuna maumivu ambayo hayana tiba, kwa maana kwamba huwezi ukameza kidonge ukapona. Halo? Huwezi ukachomwa hata sindano ya ganzi ukafanya gani? Ukapona. Nimegundua wengine wanakunywa hata dawa za usingizi ili wapate kulala tu, maumivu hayo wayasahau nyakati fulani, lakini bado imeshindikana. Wengine ulimwengu huu na wasukuma vibaya, wanatumia pombe kali ili basi wasahau maumivu walio nayo, lakini basi zinapoisha mambo ni yale yale, hatari ya maisha inabaki pale pale. Ndipo nikwambie hili, Mungu anatambua maumivu ya nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ipo wazi ya kwamba yeye, katika Zaburi 47:3, kwamba yeye huwaponya waliopondeka moyo na kuyaganga majeraha walio nayo. Kwamba majeraha yoyote ambayo kiumbe mwanadamu anakuwa nayo, Mungu ameahidi kufunga jeraha zake. Mungu ameahidi kumpatia uponyaji. Sasa tambua hili kwamba Mungu anatambua maumivu ya nafsi ulio nayo. Mungu anatambua maumivu ya roho yako. Mungu anatambua maumivu makali ya kihisia ambayo unapitia maishani mwako. Mungu anayatambua. Kwa nini? Ni kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kabla hujapiga kelele za maumivu, Mungu tayari ameshaona na kujua mambo yaliyopo ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ukisoma Zaburi ya 34 aya 18, maandiko yanasema, Bwana yu karibu na wao waliovunjika moyo na huwaokoa waliopondeka roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe yoyote, mwanadamu yeyote anayepitia nyakati ngumu katika maisha yake, anayepitia maumivu makali ndani ya moyo wake, maandiko yanaweka wazi ya kwamba hata kabla hajatoa ishara ya kwamba anapitia mambo mazito ndani ya moyo wake, Mungu tayari anatambua maumivu hayo na ameahidi kumpatia msaada. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii changamoto ya afya akili, watu wengi wanajiua, wanajidhuru, ni kwa sababu ya maumivu makali ndani ya nini? Ya mioyo yetu. Sikiliza, baada anasema kwamba Isaya 61 aya 8, Yesu anatoa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani usome pamoja nami Isaya 61 aya ya kwanza. Anasema 61:1 Isaya anasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa hivyo ahadi ya Kristo anatoa ahadi ya kwamba alikuja kuwatia moyo waliovunjika mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo haishi hapo tu. Kisoma kwa muda wako kitabu kile cha Zaburi ile ya Zaburi ya 56 aya 8. Upo ujumbe mwingine ambao mtunga Zaburi anauzungumza hapa.
56:8 Zaburi anasema, umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaposoma kitabu utagundua ya kwamba Mungu hayaachi machozi ya mtoto wake. Mungu kamwe hayapuuzii maumivu ya watoto wake, bali yeye nyakati zote anahesabu maumivu tunayopitia, anatambua vilio vyetu, na hivyo anasema anayatunza kama ushahidi wa safari yetu ya imani tulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nikuuliza swali, ni mara ngapi umelia kwa Mungu kwa maumivu unayopitia? Ni mara ngapi umekuwa nafasi ya kumweleza Bwana maumivu ndani ya moyo wako? Yanasema anahesabu machozi ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatambua maumivu yetu na yupo tayari kutoa msaada wa uponyaji kwa nafsi iliyovunjika. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nikijifunza somo hili nikajiuliza swali, ni kwa namna gani Mungu anaponya nafsi zetu? Ni kwa namna gani Mungu anaponya nafsi zetu? Na nikagundua zipo njia nyingi, lakini jioni ya leo ruhusu nikutajie njia takriban 4 ambazo Mungu anatumia kuponya nafsi zetu. Njia ya kwanza ni kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Maana Zaburi 107 aya ile ya 20, maandiko yanakuja na ujumbe wa pekee kwamba Mungu analiagiza neno lake. Anasema hivi, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kumbe kupitia njia ya neno lake takatifu, kupitia neno lake Mungu analitumia neno lake, anayatumia maandiko matakatifu kuponya nafsi za watoto wake waliovunjwa mioyo, waliosababishwa maumivu na mioyo yao. Bwana anatumia neno lake kutoa tiba ya nafsi zilizopondwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo niwatema rafiki zangu wanaopitia nyakati ngumu. Kuna wengine wanasema wakiwa na stress wanatafuta movie wanazozipenda ili waangalie. Naona sawa ya kwamba katika movie hizo humo yamkini kukutana na mambo ambayo yakainua tena hisia zao. Bali kutia moyo wanaopitia nyakati ngumu, tafuta wasaa wa kurudi kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta wimbo unaopenda, imba wimbo wa Kristo. Tafungua Biblia yako, soma jumbe za neno la Mungu. Ndipo mahali ambapo Mungu anasema analiagiza neno lake kuponya na kuwatoa watu katika maangamivu yao. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya pili ni kupitia Roho Mtakatifu. Ni kwa Roho Mtakatifu. Unaposoma kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14 aya ya 26 na aya ile ya 27, labda nisome pamoja nami. Yohana sura ya 14 aya ya 26 na aya ya 27. Neno la Bwana linasema hivi, ahadi ya Roho Mtakatifu. Anasema hivi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. 27, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa njia ya Roho Mtakatifu Mungu anatumia njia hiyo kuponya nafsi zilizovunjika. Anasema hivi, Yesu anatoa ahadi ya mfariji. Roho Mtakatifu anafanya kazi ya ndani
ya kutuliza mawazo na kurejesha faraja. Bwana Yesu asifiwe. Unapopitia nyakati ngumu, omba uongozi wa Roho Mtakatifu ili yeye akusaidie kuyatafakari na kuyatambua mambo makuu ambayo Mungu ameyakusudia maishani mwako. Unapopitia hofu, mashaka, wasiwasi, hebu muombe Roho wa Mungu akuongoze kutambua lililo jema la kufanya maishani mwako. Jambo la tatu jioni ya leo, Bwana anatumia watu sahihi katika maisha yetu ili kuponya mioyo iliyovunjika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaponya nafsi yako kwa kuleta watu sahihi katika maisha yetu. Unaposoma kitabu kile cha Mhubiri sura ya 4 aya 9 na 11, ni habari ya thamani ya rafiki. Asema heri kuwa wawili kuliko mmoja. Kwa hivyo katika Zaburi hii, Mhubiri sura ya 9 aya hii ya Mhubiri sura ya 4 aya 9 na ya 10. Yes, Mhubiri sura ya 4 aya 9 na aya 10. Tunagundua kwamba Mungu anawatumia watu mbalimbali, anawatumia marafiki wa kweli, anatumia familia zetu, anatumia viongozi wa imani, anawatumia watumishi wake kuleta faraja katika maisha haya yenye maumivu makali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakati mwingine hata mahubiri unayotoa yanalenga kutoa faraja kwa watu waliovunjika moyo. Wakati mwingine hata watunzi wa nyimbo, waimbaji wanaagizwa wanapokuwa wakiimba, wanapokuwa wakitengeneza nyimbo zao, kugusa mioyo ya watu waliovunjwa na kupondwapondwa. Kwa hivyo Mungu huleta watu sahihi katika maisha yetu. Ndipo ninakupa angalizo, unapochagua marafiki, chagua rafiki ambaye atakusogeza karibu na msalaba wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unapotafuta watu kuungana nao katika biashara yako, tafuta watu ambao watakuwa waaminifu, na watakuwa ni watu ambao wana chachu ya wewe kusogea karibu na Mungu wako. Na hivyo wakati ambapo unapitia mambo mazito maishani mwako, wanaweza wakawa ni msaada katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ulimwengu huu umechanganyikiwa. Miaka ya nyuma ilikuwa ni rahisi kuamini wazee kwamba wao wanaweza wakaponya maumivu yetu, wanaweza wakatupatia mawazo mazuri. Lakini hatari ni kwamba chizi naye anazeeka. Halo? Kwa hivyo sio kila mzee ana maneno ya faraja kwako. Kwa hivyo kuwa makini hata katika ushauri ambao unapewa, maana ulimwengu umechanganyikiwa. Leo hii tuna watu ambao ni kweli wana mvi, lakini vichwani mwao bado hawatoshi kutoa faraja kwa watoto wa Mungu. Lakini njia pekee ambayo Mungu anaruhusu kwa ni nini? Wa marafiki walio waaminifu ambao Bwana anaweza kuwatuma kwako na wakaleta ujumbe wenye kuponya moyo, wenye kuponya roho yako. Na njia ya mwisho jioni ya leo, njia ya 4 ni hii. Kwa kutupa amani ya kufunika maumivu yetu. Kwa namna gani? Ukisoma Wafilipi sura ya 4 aya ya 7, nikupe utasoma kwa muda wako, anasema amani ya Kristo ipitayo akili yote. Kwa hivyo kumbe Yesu Kristo pekee anapopata nafasi katika maisha yetu, ana uwezo wote unapomwamini wa kuleta faraja ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni Yesu Kristo peke yake aliyeangikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, aliyebeba aibu yetu, aliyebeba maumivu yetu, aliyebeba hatari na matokeo ya dhambi, ndiye awezaye kurejesha faraja katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anakupa amani ya kufunika maumivu yako ni pale tu unapomwamini Yesu Kristo na kukubali afanye
kitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi katika masuala ya kiroho tunapiga hatua kwenda mbele, ni kwa sababu mioyoni mwetu tunadumu kuziamini ahadi ambazo Kristo alizitoa maishani mwetu. Wengi katika safari ya kiroho, safari ya imani, tunaendelea kukua kiroho kila siku, ni kwa sababu tunaamini ahadi ambazo Yesu amezitoa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nikukumbusha hili. Maumivu ya nafsi si jambo jipya. Ni jambo ambalo lipo miaka yote. Ni jambo ambalo linamkuta kila mtu katika maisha yake. Na naposoma Biblia nagundua ya kwamba vipo visa mbalimbali ama ipo mifano mbalimbali katika Biblia ambayo watu wa Mungu walipopitia nyakati ngumu, Bwana alitimiza ahadi yake ya kutoa msaada na uponyaji kwa kuponya nafsi zao. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu watatu ambao nikupatia habari zao jioni ya leo. Unaposoma kwa muda wako katika kitabu kile cha Samuel wa kwanza, sura ya kwanza, aya ya 10 hadi ya 18, utakutana na habari za mtu mmoja anaitwa Hana. Huyu Hana katika historia yake, ama kisa kinaeleza ya kwamba alikuwa na uchungu mkali ndani ya moyo wake. Alikuwa na maumivu makali ndani ya moyo wake. Ni kwa sababu ya kutopata mtoto. Na hivyo alidharauliwa na Penina, mke mwenza. Lakini si hivyo tu, Biblia haijasema sana, lakini utagundua kwamba katika ulimwengu wa leo pia tuna watu ambao wanapitia maumivu makali. Wengine matatizo yao yanafanana na Hana, hawana watoto maishani mwao. Kwa hivyo wanapitia matusi kwa ndugu zao, wanapitia masengenyo kwa wakwe zao. Lakini bado Hana naye pia Biblia inasema alipitia maumivu makali, alipitia masononeko, alipitia kukataliwa kati fulani, lakini bado butu la maumivu yake liliponywa kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ni katika maombi Mungu akaamua kuyafuta maumivu ya Hana kwa kumpatia mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nami nikutie moyo, unapopitia nyakati ngumu, kabla hujaenda kupaza sauti kwa watu, kabla hujaenda kutangaza huku na kule, chukua nafasi, piga magoti, mueleze Mungu wako, lia kwa Mungu wako, eleza maumivu ya moyo wako. Bwana yupo tayari kusikia shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Lolote ambalo limekuwa ni mzigo maishani mwako, lolote ambalo limekuwa la hatari maishani mwako, chukua nafasi, zungumza na Mungu wako, mueleze shida unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema kwamba jioni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini? Na mizigo. Na yeye anatoa ahadi ya kutupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika maombi tu ndipo mahali ambapo tunaweza kuonyesha maumivu yetu, kumweleza Bwana masumbufu yetu. Hana alipatiwa uponyaji wa nafsi kupitia njia ya maombi. Bwana alimtendea. Lakini ipo mtu mwingine anaitwa Elia. Sasa kwa muda wako, Wafalme wa kwanza sura ya 19 aya ya 4 hadi ya 8, habari ya Elia. Sura hii inaeleza kwamba Elia anajaribu kumkimbia Yezebel. Soma habari hizi tunagundua kwamba baada ya mambo mengi ambayo mtumishi wa Mungu Elia aliyafanya, bado kuna wakati Elia alichoka. Halo, sikiliza. Hata kwa watu wa Mungu, hata kwa wazee wa makanisa, hata kwa mashemasi, hata kwa wachungaji, kuna wakati maisha nayo yanawachosha. Halo, kuna wakati nao pia wanapitia maumivu makali ya kukata tamaa na kuchoka. Elia ni mfano wa mtumishi ambaye baada ya kazi nzito ya utumishi alikata tamaa. Elia alichoka. Elia hakutaka hata kuendelea na maisha kwa sababu moyo wake ulikuwa umepondwa. Moyo wake ulikuwa na majeraha. Moyo wake ulikuwa na maumivu. Sikiliza, katikati ya hatari ambayo Elia alikuwa nayo, Mungu hakumlaumu.
Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya maumivu hayo na kuvunjika moyo na kukata tamaa, bado Mungu alipomtazama Elia, bado alikiona ni chombo chake cha baraka. Kwa hiyo Mungu hakumlaumu Elia, bali alimpa pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Bali alimpa chakula alipohitaji chakula, bali alimpa sauti ya faraja alipohitaji faraja maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Mungu hutibu uchovu wa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyakati ambazo unahisi upweke, upo peke yako, hauna msaada, bado Mungu ameahidi kukupatia uponyaji wa nafsi yako. Elia akiwa mafichoni, bado Mungu alitambua maumivu yake, alimpatia msaada. Jioni ya leo nikuulize swali. Jambo gani ambalo unahisi ya kwamba huna msaada? Nikutie moyo, Mungu yupo, ameahidi kutenda jambo la kutimiza ahadi ya uponyaji na msaada wa nafsi ulio nayo. Hili jioni ya leo yupo mtu mwingine wa mwisho, anaitwa Petro. Tunasoma kwa muda wako Luka 22 aya ile ya 61 hadi 62, lakini pia Yohana sura ile 21 aya ya 15 hadi aya ya 17. Petro naye pia alipitia maumivu ya nafsi. Petro baada ya kumsaliti Bwana wake, baada ya kumsaliti Yesu, moyo wa Petro ulivunjika kabisa. Moyo wa Petro ulipitia maumivu makali. Alitamani hata dunia imeze. Lakini sikiliza, Petro alipopitia maumivu hayo, bado Yesu hakumkataa. Bwana Yesu asifiwe. Bado Yesu hakumtenga Petro, bali alimrejesha kwa upole na kumpa huduma tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye wakati fulani mioyo yetu inaumia ni kwa sababu ya chaguzi fulani maishani mwetu. Wakati mwingine mioyo yetu inaumia ni kwa sababu ya chaguzi mbalimbali maishani mwetu. Ni kwa sababu wakati fulani tumefanya machaguzi ambayo hayakuwa makusudi ya Mungu. Na hivyo yeye anasema, mwanangu umetaka hili, hebu chukua ujifunze. Na hivyo tunapitia maumivu ni kwa sababu tulishindwa kuisikia sauti ya Mungu na tukachagua tulioyapenda wenyewe, na hivyo sasa tunapitishwa na tanuru hilo tujifunze jambo fulani. Lakini bado Mungu anapotambua hilo na sisi tunapotambua hilo na tunaporudi kwake, ameahidi kukupatia faraja na ushindi wa jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Petro alipokata tamaa, alipovunjika moyo, alipohisi maumivu, Yesu hakumkataa. Yesu alimkumbusha tu, nilikuambia utanikana mara ngapi? Mara 3. Nilikuambia jimbi halitawika, utakuwa umenikana. Na hivyo Petro alipokumbuka hilo, alilia kwa uchungu na kumsihi Bwana, unisamehe. Nami nikutie moyo, wale wengine maumivu ya maisha haya tunajitafutia sisi wenyewe kutokana na dhambi zetu. Unapohisi hatia ndani ya moyo wako, rudi kwa Mungu, omba msamaha, amua kuanza upya kwa Bwana wako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ameahidi kukusaidia, yeye ameahidi kukupatia msaada na uponyaji wa nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, jioni ya leo, jambo la pekee na la mwisho ni hili. Zipo sababu za kuamini kwamba Mungu atatupatia msaada wa ndani tunapohisi upweke wa maisha, tunapohisi maumivu makali ya historia mbalimbali maishani mwetu. Zipo sababu za kuamini ya kwamba Mungu atatupatia msaada wa ndani na kuponya mioyo iliyovunjika. Sababu ya kwanza ni hii: yeye ni tabibu mkuu wa roho na miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu peke yake ndiye tabibu mkuu wa roho na miili yetu. Maana nimewambia awali, maisha haya yana maumivu ambayo hayana tiba hospitali. Maisha haya
yana maumivu ambayo hayana madaktari bingwa. Maisha haya yana maumivu ya nafsi ambayo hata watabibu wenyewe inafika hatua wanasema hili hatuwezi. Hata washauri nasaha wanafika mahali wanasema hili hatuwezi. Lakini kwa Mungu peke yake, yeye anasema anayatambua maumivu ya watoto wake na yupo tayari kutoa msaada na kuwaponya. Kwa hivyo yeye ni tabibu mkuu wa roho na miili yetu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba yeye Mungu hatuponyi juu juu tu, bali anafanya kazi ya ndani hadi kuleta mabadiliko ya kweli katika nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi wanadamu, hata wakati fulani sisi wachungaji, hata viongozi wa kiroho, kuna wakati utakuja na shida yako, tutakupokea vizuri, tutakutia moyo kweli, tutatembea na wewe ndani ya wiki moja, wiki mbili, lakini tatizo linapoendelea tunahisi kuchoka. Kuna wakati hata marafiki unaoeleza mambo yako, unaoeleza shida zako, wanakusikiliza kwa majuma kadhaa. Shida inapoendelea nao pia wanakuchoka, wanakuacha peke yako. Kuna wakati fulani wengine hata wenzi wao, hata waume zao, hata wake zao wamewatelekeza kwa sababu fulani mambo hayaishi maishani mwao, maumivu hayaishi. Sikiliza, Mungu yeye haponyi juu juu, bali anahakikisha kwamba anafanya kazi ya ndani hadi kuleta badiliko la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mahali salama pa kueleza maumivu tulio nayo ni kwa Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa Mungu pekee. Si hata kwa viongozi wa dini, si hata kwa hao marafiki unaoletwa karibu fulani. Mahali pekee ni kupata wasaa wa wewe na Mungu wa kumweleza hitaji la moyo wako, maana yeye ni tabibu mkuu wa roho na miili yetu. Sababu ya tatu ni hii: yeye Mungu ni mvumilivu, anatuponya hata pale tunapovunjika mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu ni mvumilivu, si kama wanadamu. Yeye ni mvumilivu, anavumilia hata aibu zetu. Kuna wakati tunamkwaza, lakini bado tunaporudi kwake anakunjua moyo, anatupokea. Kuna wakati tunatanga mbali na yeye sana, pale tu tunapotambua hilo, bado anafanya tendo la msaada na uponyaji wa nafsi iliyovunjika. Sababu ya nne, yeye Mungu anatupa matumaini mapya hata pale tulipojiona hatuna kitu tena. Hata kama unapojiona kwamba heshima yako imetoweka kwa jamii, yeye Mungu yupo tayari kuifufua upya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaona mahali fulani kwamba jamii imekudharau, imekukataa, familia imekudharau, imekukataa, mke amekudharau, amekukataa, mume amekuvunjia heshima, anakuona si kitu, anasema yeye Mungu anakupatia tumaini jipya na kufufua thamani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano na la mwisho, sababu ya tano na ya mwisho, ahadi zake hazibadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Mungu ni zile zile jana, leo na hata kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kile alichosema kwa wazee wetu ndicho anachosema na kwetu leo. Alipowaita kupokea msaada wa kina Musa, ndio ananiita na mimi leo kupokea msaada huo. Alipoahidia wakina Hana miaka hiyo, ndipo bado anatoa ahadi hiyo hata kwa mtu aliyezaliwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ile ahadi ya uponyaji aliyoitoa kwa mwanamke yule tuko na damu miaka mingi, ndiyo ahadi hiyo hiyo anayoitoa kwa mtoto wake anayeugua hata siku ya leo. Ile ahadi kwa mjane yule wa Sarepta ndiyo ambayo anaendelea kuitimiza hata kwetu leo. Kwa hivyo Mungu ahadi zake hazibadiliki. Yupo tayari kutimiza ahadi yake kila mtu anapomwendea kwa uaminifu katika maombi. Kwa nikutie moyo rafiki zangu na juma hili,
Mara zote unapokuwa katika ibada yako, amini ahadi za Mungu ni za kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amini ya kwamba ahadi zake alizoahidi ni kweli, na kwa imani zitatimia na kwako. Mimi naamini ya kwamba juma hili tunapoelekea hitimisho, kuna mtu hapa atakutana na ahadi za Mungu maishani mwake. Naamini ya kwamba kuna mtu hapa atapata majibu ya maombi aliyoomba na Mungu atamtendea. Kuna mtu hapa anaponywa ugonjwa ambao amemweleza Mungu kwa muda mrefu. Lakini jambo moja, amini ya kwamba ahadi za Mungu ni za kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jioni leo tunapoenda kufanya maombi ya hitimisho, jioni leo, baada ya kutafakari ya kwamba Mungu anahudumia nafsi iliyovunjika, hebu jichunguze mwenyewe, jihoji wewe mwenyewe na umuulize Bwana, ni kwa kiasi gani nimevunjwa moyo? Ni kwa kiasi gani nimepitia maumivu makali ndani ya moyo wangu? Ni kwa kiasi gani hata maumivu ya moyo wangu yamenifanya nikose imani tena juu yako? Kisha omba uongozi wa Roho Mtakatifu afufue upya imani yako kwa Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengine wanapougua miaka mingi wanamsahau Mungu, wanasahau ya kwamba ahadi zake ni za kweli. Wengine wanamwacha Mungu wakimbilia sehemu nyingine. Wengine maombi yao yasipojibiwa kwa wakati, wanahisi kukataliwa, wanahisi kana kwamba Mungu hayupo, wanatanga mbali na Mungu wao. Nikutie moyo, bado Mungu yule yule aliyemjibu Danieli ni Mungu huyo huyo ambaye atakujibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yule yule aliyemjibu Elia ndiye ambaye atakujibu na wewe katika maisha yako. Mungu yule yule aliyemjibu Yohana katika zama hizo ndiye Mungu ambaye atakujibu na wewe maishani mwako. Jambo ni moja tu, omba Bwana akufanye wa thamani na afufue imani yako kwake, ndipo atatenda jambo la pekee. Fungu la mwisho, napolirudia fungu lile, jioni leo unapoelekea maombi, nenda ukiwa na ahadi hii ya Zaburi 147 aya 3 kwamba yeye huwaponya waliopondeka moyo na kuganga majeraha yao. Tupatia nafasi ya maombi ya dharura jioni ya leo. Umweleze Bwana lile ambalo limekuwa ni mzigo ndani ya moyo wako. Umweleze Bwana lile ambalo limekuwa ni changamoto maishani mwako. Umweleze Bwana lile ambalo limekuwa ni jambo la maumivu kila siku maishani mwako. Yeye ameahidi kukuponya. Tunaposimama na kuimba wimbo wetu tulioanza nao, wimbo nambari 143, kwamba Baba sina msaada ila kwako. Baada ya wimbo huo nitakupatia nafasi, utaomba maombi ya kimya kimya peke yako, ukumweleza Bwana lile ambalo unahitaji akutendee. Na mara baada ya maombi hayo binafsi, nitafanya ombi maalum kwa ajili yako ili Mungu akutane na shida yako. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Jina leo tena tunakushukuru kwa ujumbe na tafakari hii juu ya habari ya wewe Mungu pekee ndiye unayeponya mioyo na nafsi zetu. Jina lako litukuzwe. Tutambua kwamba maisha haya tulio nayo ni maisha yaliyojaa maumivu mengi kila itwapo leo. Maisha yaliyojaa dharau, masononeko na changamoto za kila namna. Na hivyo tunakuja kwako tukiomba msaada na ushindi wa maumivu makali ndani ya mioyo yetu na uponyaji utokao kwako. Baba mwema, watoto wako baada ya ujumbe huu, nafsi zetu zinakiri hakika kwamba kwako pekee ndipo mahali salama ambapo tunaweza tukapata tumaini jipya maishani mwetu. Baba mwema, tunakusihi tupatie ushindi na baraka kwa tukufu wa jina lako. Watoto wako wamesimama kwa miguu yao, watoto wako wanakuja kwako wakikusia kwamba uwatendee jambo jema
uwatimizie ahadi ya msaada na uponyaji wa nafsi zao. Baba, wanakuomba ya kwamba yale maombi walio nayo ya muda mrefu, yale maumivu walio nayo ya muda mrefu, yale masononeko walio nayo ya muda mrefu, wanatamani vilio hivyo Baba vifike mwisho kwa mamlaka ya jina lako. Ewe Yesu, kawatendee baraka wewe na kuzidi kwa utukufu wa jina lako. Jioni ya leo tena jambo jipya na historia mpya ikaandikwe katika maisha yetu. Tubariki na utuongoze. Hata wale walio mbali wanaosikia na wanafuatilia pia nao tunaombea jioni ya leo. Baba, watendee baraka, watendee ushindi kwa utukufu wa jina lako. Katika mapumziko ya Sabato haya tunapoendelea na baraka hizi za Sabato, tuongoze, tulinde, tutakase. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Kila anayeamini na aseme amina. Jamani, Bwana awabariki. Niwatakie Sabato njema kwa jina la Yesu. Amina.